alipofanya kasema naumia. Mara ya kwanza Ilikuwaje? ulijua nyimbo anasema mara ya kwanza alipofanya kasema naumia, ndio niwekee. Mara ya pili akasema roho inauma, roho inachoma, ila mara ya tatu akasema anasikia raha. Ya hivyo inaumiza. Mara ya tano kimbia, usikae hapo, sio sema toka nduki nyingi. Nasikia mnafanya ubaya sasa wao. Asosema ubaya ubwela. Au sio hiyo? Ndio mwazuie. Yaani wakisema ubaya ubwela maana yake ndio nini? Sisi ndio tunafanya hiyo ubaya ubwela. Ubaya ubwela mudaha unaweza. Ajipicha siku tunasema mnaweza ubaya ubwela. Haya, hebu niambieni nyie waandishi. Tunazunguka kwenye mechi zote mikoani. Si ndio? Tunazunguka wote. Watu wakiona pale mazoezi ya mwisho na nyinyi mnaendaga mashiriki. Si ndio? Si mnaendaga kushiriki mazoezi ya mwisho vilabu wakienda kwenye mechi. Ni lini mmeenda kushiriki mazoezi ya mwisho katika dabi ya Kariakoo? Kwamba leo Simba mwenyeji, Yanga anafanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Mkapa. Lini? Wewe ulisikia wapi? Taarifa hizo inaruhusu. Ng'ombe anoneki siku ya mnada shehe. Kama ulishindwa kwenye mazoezi miezi 6 iliyopita kwa ajili ya kumkabili Yanga Afrika, hivi mazoezi ya jana ndio yangekusaidia wewe kuja kumfunga Yanga leo? Kwa ajili ya uwanja na taarifa yao niliyoiona hapa. Kwenye taarifa kwenye ile karatasi bado limeandikwa na mtoto aliandika hajajiandika hata jina lake. Mpaka taarifa ijulikane ni kwa nani. Wamesema tu wote Simba wote ndio wameandika ile barua. Hadi taarifa ijulikane ni kwa nani. Ya klabu imeandikwa na nani? Imetoka kwenye idara au imetoka kwa CEO au imetoka kwa nani? Taarifa yao nyinyi mmeona pale imeandikwa imetoka kwa nani? Lakini taarifa imetoka kwa Yanga imetoka kwa CEO, tena Andrew Mtime kaandikwa pale. Ile sio taarifa rasmi ya klabu ya Simba. Mimi nawaambieni, ya mjui tu. Na ndio maana hata Dunduka aliandika ile habari. Anasema kazuiwa na mabausa wa Yanga. Hivi Yanga tunaweza kuwa lini na mabausa? Yaani sisi timu ya mpira wa miguu tunaweza lini kuwa na mabausa? Hamna mabausa. Mimi bausa ninajua nchi kwenye mpira nilio Ateba. Ndizo. Ndio bausa. Wewe ndio bausa. Wewe mna nini? Sasa hivi kweli unaweza kusema bausa wa Yanga unamkuta na mwili mwembamba kama Madhara. Hapo nasema eti kwamba mabausa wa Yanga ndio wamezuia basi la Simba. Baadaye wanasema kwamba meneja wa uwanja, sio kamishna wa mchezo, wote hawana taarifa zao za kwamba wanakuja kufanya mazoezi. Inawezekanaje? Sasa mimi nawapa sangani. Kwanza walichofanya ni utoto, lakini ni kwa sababu wana majeraha wengi. Simba hadi Shomari Kapombe kaumia. Kapombe majeruhi, golikipa wao Pinpin Kamara majeraha, yule Chemaloni Fondo majeraha. Simeelewa, hawana uhakika wa beki yao na ukuta wao kwenda kuzuia forward line ya Yanga. Kitu ambacho wakijui, unaweza ukawa na hao watu ndio kala 10. Basi tukakupa ofa. Ndio hata ligi ishe. Alafu tafuta mechi tucheze, lakini sio ligi kuu. Ya ligi tena ndio shakufa. Kama hujaja leo, nisisikie kiongozi yoyote huyo kiongozi wa Yanga atakaye taratibu kwenye mechi nyingine. Yaani pale atatoka na mapanga pale Jangwani. Hatutaki kusikia tena. Yaani leo kama hujaja leo, kiongozi yoyote wa klabu ya Yanga atakatoa ruhusa nyingine pale Jangwani asikae. Pale Jangwani asikae. Shekhe, haiwezekani tumealika watu kutoka mataifa mbalimbali. Watu wametoka Europe, wametoka USA, huko Amerika Kusini, wamekuja kuangalia burudani ya soka. Wewe unajua uko chetu tulipomtoa sisi. Unamjua tulipomtoa? Tumealika familia yake na ukoo wake waje waangalie burudani ya mpira huu wa Tanzania wa leo. Karama hizo nani anaweza kalipa? Watu wametoka Zanzibar, wametoka Dodoma, wametoka Mbeya, Mwanza, wamekuja hapa kuja kuangalia mpira. Alafu tuambie leo mpira hakuna, eti fulani kasusa. Kisa akufanya homa, paka sio mazoezi hapa. Ile ni wewe hapo. Mazoezi shekhe, unajifua miezi 2-3 nyuma. Siku ya mwisho jana wamekuja kwenye press conference hapa, mwalimu wao si nyinyi mlikuwa wabishi, mwalimu wa Simba na kapteni wao Shomari Kapombe wameenda kwenye press ya mechi, wakasema maandalizi yako kwa 100%, wako vizuri na hawana shida. Jioni wanasema maandalizi hayajakamilika kwa sababu hayafanya mazoezi jioni.
hivi na waingia akilini hata Tanzania wanaopenda mpira. Tuongeni, tusifiche. Asubuhi Simba wamekuja na Yanga wamekuja kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo. Uongo kweli? Na kuuliza tena Zai wa Ayoma, ni kweli walikuja? Kocha wa Simba alisemaje kwenye maandalizi ya mchezo? Yamekamilika. Kinachowafanya wasigereni. Sasa wangesema jana asubuhi, mara jana nisikilize. Wangesema hivi, maandalizi hayajakamilika mpaka leo, tukikamilisha mazoezi ya jioni, kesho tutakuja uwanjani tucheze. Aha, si tungejua. Kumbe watafanya mazoezi jioni, tungewaruhusu kocha wao waje. Mwache ukatazwi shekhe. Lakini jana wamesema wenyewe maandalizi yamekamilika.